tukisema binti malkia, tunamzungumzia binti wa namna gani? Kwa sababu hii theme ina utata. Kwanza, binti malkia ni mtoto wa mfalme. Amezaliwa kutokana na neno. Yaani Mungu Baba aliye asili ya kila kitu ni baba yake. Sio baba yake wa kujifanyisha, ni baba yake wa kiasili. Unapomsoma binti malkia, asili yake sio ya dunia hii. Asili yake yatoka juu. Kwa amna mtu ataitwa binti malkia kama hajaokoka. Haleluya. Ili umpate binti malkia, daraja la kwanza linalomvumbua ni kuzaliwa mara ya pili. Kuna mbegu inaitwa mbegu isiyoharibika. Kuna mbegu inaitwa mbegu inayodumu hata milele. Kuna mbegu ambayo sio mbegu ya kawaida, inaitwa neno. Ndiyo mbegu ambayo inamtambua. Ulikuwa sijui msichana wa aibu, uliitwa sijui jamvi la wageni. Kuna jamvi la wageni na jamvi la wenyeji na jamvi la wazee. Kuna wakati nilikuwa nakaa mtaa mmoja, alafu nikaanza kusikia binti anaitwa jamvi la wageni. Ikanipa shida. Jamvi la wageni ina maana gani? Sasa leo nakuachia msamiati. Najua haukuhusu kwa sababu ni binti malkia. Na haitatokea na haipo kuitwa jamvi la wageni. Inawezekana ulikuwa unaishi mazingira yoyote, una wazazi, umekataliwa, hujasoma, una mwelekeo, huna pa kulala, hujui utakula nini. Lakini hii mbegu isiyoharibika ina nguvu. Inapokuzaa haiangalii utambulisho wako wa kwanza, wala haielemewi na ulivyokuwa. Inavyokuzaa inaanza na utambulisho wa kibabe. Wewe unaweza kujiona vyovyote, lakini utambulisho kwamba wewe ni mwana wa mfalme haitaondolewa kwa unavyoonekana sasa. Bado mbingu
zimesimama God. Bila kuangalia wanakuonaje, unajionaje. Zimesimama kusema wewe ni mwana wa mfalme. Haleluya. Sasa unapokuwa mwana wa mfalme, maisha yako anayoshughulika nayo ni mfalme. Haleluya. Nakwambia njia zako anashughulika nazo mfalme. Kila ulivyo, mfalme ndiye anahusika. Kwa kuwa wewe unaitwa kwa jina la kifalme. Kwa hiyo mfalme aliyekupa wasifu wa kubeba jina lake hayuko tayari kukuona wewe unaaibika, kwa sababu aibu yako ni aibu yake. Haleluya. Na waona wana wa mfalme usiku wa leo katika jina la Yesu. Kwa tunapozungumza kwamba sisi ni mabinti malkia, hatuzungumzi kwamba tunatakiwa kuolewa na wafalme. Sisi tayari ni watoto wa mfalme, tumeolewa au hatujaolewa. Haleluya. Yeah. Majira yatanitambulisha. Inapopaswa niolewe, majira yatanitambulisha kama mwana wa mfalme. Mfalme ndiye atakayenitoa niolewe na aliyemkubali. Mtoto wa mfalme abebwi mzega mzega. Kuna maadili. Kuna maadili. Haleluya. Kwa mimi na wewe, oh God, kabla ya chochote kingine kinachoonekana kwa mwili hakijatokea, mpaka hapa nimeokoka tu, mimi ni binti malkia. Bwana asifiwe. Alama ya kwanza kwamba mimi ni binti malkia ni upako wa kifalme unaokaa ndani yangu, unaitwa Roho Mtakatifu. Jehova, Bwana asifiwe. Alama ya awali inaonitambulisha katika uthamani wangu, maana mimi nikisha okoka, nikatambua, nikakubali kwamba wewe Yesu ni Bwana. Jehova nisi. Kama kuna mtu leo hujaokoka, hakikisha unakuja hapa mbele kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu ya status. Maana ukishakuwa mwana mfalme, mimi nakwambia tawala nyingine zote zimekwama. Tawala nyingine zote zimekwama. Iwe ni mizimu, ziwe ni madhabahu, iwe ni miungu, yawe ni makaburi, yawe ni ramli, iwe ni mizimu, iwe ni majini, uwe ni uchawi, ushirikina, upiga bao, chochote kwa jina lake kimekwama. Haleluya. Yani kwa maana ipi? Ninapokuwa mwanamfalme, hakuna utawala mwingine unaosema mimi ni wa kwake. Ina maana huyu binti mfalme, hata kama amevamiwa na pepo, huyo pepo lazima aondolewe, kwa sababu hana haki ya kisheria kudai kwamba ananimiliki. Mimi namilikiwa na mmoja, na alama ya kumilikiwa kwangu nimepewa, inaitwa Roho Mtakatifu ndani yangu. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sikia mabinti wa Kristo. Wewe sijui unajiona nani? Hebu ulize jirani yako hapo. Wewe unajiona wewe nani?
Unajua tumeshaitwa majina mengi yasio na maana. Mimi nakumbuka nilikuwa nasoma DSA, wakati sasa hivi wanaita TIA, lakini zamani ilikuwa inaitwa DSA. Sasa nikiwa pale nimeokoka, mwana wa mfalme, binti malkia, nimevaa very smart. God. Sasa mwingine anaweza kafikiri kwamba mimi ni binti wa ovyo ovyo, lakini unapokuwa binti mfalme, wewe ni binti wa viwango, na kuhakikishia wewe ni binti wa viwango. So niko na mwenzangu, tumeokoka, tunatoka hostel, tunaenda kula chakula, tunatembea, hatua zetu ziko kamili, ziko mwambani, hatuna shaka. Hatua zetu zina majidai kwa kuwa Yesu ni Bwana wa maisha yetu. Tuna uhakika wa maisha. So kukawa na vijana wakajua sisi ni wale wale. Wakaanza kuita, "Nye vingwishi, vingwishi, nye vingwishi, vingwishi." Sasa mimi namwambia mwenzangu, vingwishi ni sisi au ni wengine? Lakini hapa tuko mimi na wewe tu. Tulisimama tukawasubiri wafike, watuambie kwanza tafsiri ya vingwishi, alafu tukawapiga gospel ili wajue kwamba tumevuka kutoka mautini tumeingia uzimani, kutoka gizani tumeingia nuruni. Sisi sio wadada wa kawaida, na hatupo kwa ajili ya utambulisho wowote. Utambulisho aliotupa Baba yetu umejitosheleza mbinguni, duniani. Mashetani yenyewe akituangalia yanatuhofia. God. So hatuko tayari kutumikia utambulisho wowote. Wale vijana wakasema, "Samanini, samanini, hatukujua kama ninyi ni watu wa namna hiyo. Mtu samee, ukweli tumewakosea sana." Badala ya hapo wakaanza kuitwa wachungaji. Yaani kutoka vingwishi mpaka wachungaji. Hilo ni daraja kubwa sana. Niko hapa kusema utambulisho wote mbaya uliotambulishwa wakati wowote na ufe machoni pako katika jina la Yesu. Nasema majina mabaya yote ulioitwa popote wakati wowote na yafe mbele yako katika jina la Yesu. Maneno mabaya yaliyokuinukia, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, kutoka kwa watu wa karibu, kutoka kwa watu wa mbali, watu unaowajua na usiowajua, hayo maneno usiku wa leo tunayahukumu na yafe mbele za Bwana, na yafe kwenye njia yako, na yafe kwenye hatua zako, na yafe kwenye damu yako, na yafe kwenye nyama zako, yafe kwenye kizazi chako kwa jina la Yesu. Leo hii tunatamka wewe ni mwana wa mfalme. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Sikiliza. Inawezekana kabisa kuna kitu umetambulishwa na umekubali. Kuna kitu umetambulishwa mpaka umeumia. Ukiumia ni alama, nimekubali, mimi ni kingwishi. Oh God.
Kuna maneno umeambiwa yanakusumbua, ukiamka hilo limeinuka unalo. God, lakini niko hapa kusema kila neno, kila utambulisho usiotokana na mfalme Kristo ambao umeinuliwa juu yako, huo utambulisho umekufa mbele yako kwa jina la Yesu. Hata kama walisema wewe ni mgonjwa, huo utambulisho sio wa kwako. Wewe sio mgonjwa, alikuja uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Uponyaji ni chakula chako, na kwa kupigwa kwake wewe umepona. Aliyachukua magonjwa yako, alichukua udhaifu wako. Wewe ni huru katika Kristo Yesu. Oh God, mchapie Yesu makofi. Niwaone wasichana wanaojitambua wao ni wana wa mfalme. Wao ni wana wa mfalme. Wao ni wana wa mfalme. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi ulizaliwaje, haijalishi walikuinukiaje, haijalishi nini kimetokea, lakini niko hapa kusema wewe ni mwana wa mfalme. Jarabasakata. Rikataya barakataya. Ederekesatayama. Shendere bobozeketayada. Anza kumwadhimisha Roho Mtakatifu. Anza kumwadhimisha Roho Mtakatifu. Mwambie Roho wa Mungu asante katika hili Baba. Ninakuona wewe. Mimi ni malkia. Nimejazwa upako wa kimalkia. Nimeheshimika Baba. Utambulisho wangu ni mkuu. Roho Mtakatifu asante. Hakuna ugonjwa ninaotambulishwa nao. Hakuna udhaifu ninaotambulishwa nao. Hakuna teso natambulishwa nalo. Hakuna udhia natambulishwa nao. Hakuna madhabahu natambulishwa nayo. Hakuna ukoma natambulishwa nao. Hakuna kifungo wala gereza. Jetarabarakataya tara riandare babo seketa ye parananakota riandara mama zekete ya bosekete maya rika ya na boseketa ya hakuna pasata jateketeremo ederedesa eterebosataya ye keteriama ye tarababa ye tarababa ye tarababa ye kendariamaza ozekederene to kwenye usichana wako. Chukua hatua ya imani, sogea hapa mbele. Moyo wako una maswali mengi, na unahisi hakuna mtu anaweza kuyajibu sawa sawa maswali yako. Lakini unasikia ndani kuna hatia. Ndani kuna hatia. Kuna majuto. Mwingine unasikia kukata tamaa. Uko hapa mwingine unasikia kuchoka. Mwingine umetelekezwa. Mwingine umesingiziwa. Mwingine umefanyiwa vitu ambavyo unasikia moyo umeumia. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani, njoo hapa mbele. Raba sheketayaba. Ria mazeketayaba. Roseketarebo. Rapa seketa. Oria mazeketa. Sheketarabaya. Ria kobekesaya. Seketarabaya. Santes. Santes. Seabaya kata. Uko hapa. Uko mwingine unateswa na ndoto mbaya. Unateswa na ndoto mbaya. Unaona usichana wako umeingizwa kaburini. Unaona usichana wako umekatishwa. Unaona kuna vitu vinaibiwa katika usichana wako. Kuna vitu vinaibiwa, vitu vyema vinaibiwa kwenye maisha yako. Ukilala unaona kuna vitu vinaibiwa. Uko hapa pia unasumbuliwa na overbleeding. Overbleeding. Barabashaka. Kizazi kinakutesa. Uko mwingine hapa
uko kwenye dozi ya muda mrefu, chukua hatua ya imani. Roho wa Mungu mponyaji yupo kushughulika na wewe, yupo kutendea makuu. Saraba yakata reke saraba, una usiloweza rikapasata shendere bobosa. Ni instrument sentence yakasha sarabash. Iko neema. We dada wewe njoo wewe, yes, sharabasa. Iko neema, mbingu ziko wazi tayari, kuna uponyaji umeanza kuchukua nafasi. Rikashara oria maseketa serebosha. Wewe uliyekuja hapa, naomba usimame, inua mikono yako, simama kwa miguu yako, jitie nguvu. Asante Yesu. Holy Spirit, you are here. You are here. You are here to redeem, to heal, to deliver. Thank you, Holy Spirit. You are here to restore. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Nakata kamba za mauti, nakata kamba za maonezi, nakata kamba za mateso kwa jina la Yesu. Kila uharibifu na ung'oa, kila pando la mateso, kila dhuruma ya hatima, wizi wowote kwenye ulimwengu wa roho, na uondoa juu yako leo. Sherebosa, naomba watenda kazi. Sherebosa kaseketara riabase sheterebosa rikapasataya rikamazeketara erikikam rikapasa sherebosa. Mungu anafanya kitu kipya. Bwana Mungu anafanya kitu kipya. Bwana Mungu anafanya kitu kipya juu ya usichana wako, anafanya jambo jipya. Eriet, njoo. Hakuna maonezi juu yako, hakuna mgandamizo juu yako. Usichana wako ni wa thamani. No death, no death, no death, no death. Hakuna mauti wala uharibifu wala mkandamizo juu yako kwa jina la Yesu. Vyote vilivyoibiwa, ulivyopoteza, ulivyonyang'anywa, na virudisha kwa mafuta ya neema na pendo kula Roho Mtakatifu, na kuachilia katika neema, na kuachilia katika neema, na kuachilia katika neema. Reko satayaba. Yule nani Teodora? Kumbatiwe. You are free. You are free. You are free. No bitterness. No bitterness. No bitterness. No bitterness. No bitterness. You are free. You are free. I restore your destiny. Narejesha thamani yako. Narejesha hatima yako. Narejesha utukufu wako. Yeke tarabayaka. Reke satarama. You are free. You are free. You are free. You are free. I cry for your freedom. I cry
for your freedom. Oh God, I cry for your freedom. Yes, Rikaba zekete. Oshete. Reke posata. Rikaba zetere. Ojo. Mkumbati. Narejesha huru wako. Narejesha huru wako. Kwa jina la Yesu. Narejesha huru wako. Kiu yako ya Mungu. Kiu yako ya neno. Nairejesha leo. Narejesha utukufu wako. Kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila jangwa na ukame. Naondoa vyote vipoteza. Ulivyonyang'anywa. Rekebo satayaba. Sheketerebo sadaba. Oh God. You are free. You are free from now. Utasoma Bible. Utapenda. Utafurahia. Utamtumikia Kristo kwa nguvu zako zote. Asante Yesu.